So guys, niko na FC striker Mark Makwata. Nimemleta hapo kwa sababu highlight moja amepiga penalty moja safi sana Mark. Unafeel aje? Team ilikuwa 1-0. Unaletwa, kuna pressure hapo. Kupiga hiyo penalty, kuna pressure. Kulikuwa na pressure kidogo juu pia tulikuwa tunataka ku take your lead. Alafu tulikuwa tunataka win sana. Kulikuwa na pressure na juu game last to lose. So I think tulikuwa tuna need win sana na so me fight imekuwa poa. Now last week kulikuwa na gumzo mingi, wanalalamika decision making za officials. Now hii game wamepeana penalty mbili, moja kwa KCB, moja kwa FC Leopards. Unafikiri zina style? I think decision making by the way ni mbaya. Hata ina affect wachezaji both in play, si penalties peke yake. Juu marefu unajua ileweki. Kuna decisions zingine na make nikaa iko decided. So nakumbuka last game nakumbuka ilikuwa hapa pale ili affect wakataka kupiga ref after game ukiwatch. Decisions zao si poa. Siwezi kudanganya but I think they need to do something. Kwa hizo games zina come. Sasa kwa game kama hii ulikuwa 2-0 and then suddenly mko 2-1 and then Masiala kidogo anapewa penalty ya kumake it 2-2. Your goalkeeper ana save your penalty kuhakikisha 3 points. Dressing room inakuwa gaja wakati kwa goalkeeper kwa pia start. Ah, imekuwa poa sana. Na congratulate keeper ametweka kwa game. Juu kila mtu pia alikuwa amesha look down after kupeana hiyo penalty. So dressing room imekuwa na a lot of energy, wasa amefurahi wote. Jeo win na pia ilikuwa tu maybe to draw but keeper ametoka kwa game. Kila mtu amemcongratulate, amekuwa na game poa sana. Mafans wana wasukuma sana. Labda ni pressure wanawekea ama ni kuwapenda tu? Ni kupenda team pia. Fan kukupush win ni kitu poa sana. I think ana kuencourage pia work hard. I think wako na pressure sana juu pia derby imefika. Next game ni goal. So I think ndio maana wako na hiyo pressure sana. Wako na hiyo ajia hiyo ni ya goal sana. Hiyo game na umejipanga aje kwa sababu ya goal? Umejipanga poa as usual, najua tule ase hiyo game kwa passionate sana. Wanapenda hiyo derby sana. So I think kuwapea victory itakuwa poa sana, kila mtu ana look upon that. Kwa muda mrefu mjashinda Gor Mahia. Sana, hiyo ndio kitu watu wanaangalia, imetake long sana. So watu nadhani ndio right opportunity sahi. Asante. Sawa.